Karibu tena Double Updates, popote pale ulipo mtazamaji wangu. Mimi na tumai unaendelea vizuri kabisa. Niiti Mr. Double J, na kama kawaida hii hapa ni ulimwengu wa siasa. Marekani mambo yanaendelea kuwa mengi na mazito kadri siku zinavyozidi kuendelea. Na this time round, cha ajabu ambacho kimefanyika ni kwamba most American cable news networks cut away as President Ruto started speaking at the White House, except CNN International. Gabriel Oguda anajua na mambo yake, ameelezea the referee runs to the VAR booth, says no foul and waves play on. So Larry Madowo anasema, yani anachojaribu kusema hapa ni kwamba hapa kulikuwa na kulikuwa na mazungumzo ambayo yalikuwa yanaendelea, yani kuna speeches tofauti tofauti ambazo zilikuwa zinaendelea, lakini alipoanza kuzungumza William Samoei Ruto ikawa watu wengine waka switch off mitambo. Umenipata? Wakazima mitambo, yani walimzimia mitambo. Ni mtu kama kukuzimia tu taa hivi. So ndio kitu ambacho kilitokea hapa, mtazamaji wangu. Sasa kama hiyo haitoshi, nimeona comment ya mtu ambaye yeye amesema ali reply alichokipost Larry Madowo. Akamuuliza, so you are telling us CNN is the only news network that broadcasts lies. One of the comments ambazo naziona kwenye hiyo post ambayo ameshare Larry Madowo. Cha kwanza hii hapa, ina kiukweli imetudhihirishia kwamba bado as much as tunajaribu kusukuma nchi yetu ionekane, sio Ruto aonekane, sio Ruto amepewa heshima na nini na vitu kama hivyo, bado ile heshima bado kabisa hatuipati namna ambavyo tuliambiwa kwamba tutaipata. Remember Rigathi Gachagua, kama miezi mitatu miwili iliyopita alikuwa anatuambia kwamba rais amepata heshima, rais amepata heshima dunia nzima. Amealikwa sio Marekani na wapi, and by the way, hata before niendelee, kwa sababu kwenye video hii hapa nataka tujaribu kuangalia hapa, hizi hapa ni vyombo vya habari, ni medias. Kwa nini wamzimie kamera William Samoei Ruto? Kwa nini wakatae kufanya coverage wakati William Samoei Ruto ameanza kuzungumza? Watu walikuwa wanazungumza, speeches zilikuwa nyingi, lakini kwa nini Ruto naye alizimiwa wakati alianza kuzungumza na wengine nao wakaachiliwa wakaongea? Sasa ndio kitu ambacho tutaangalia kwenye video hii hapa. But again, nataka nikuletee picha fulani, na picha hii hapa I think itatusaidia kuiangalia situation hii hapa. Wangapi wana DSTV hapa na wanalipia kila mwezi, wanapenda kuona mpira? I think kama kuna, kwa wale ambao wanapenda soka, kwa wale ambao wanafuatilia vizuri michezo, hakuna ligi ambayo inatazamwa zaidi kama ligi ya Uingereza. Nazungumzia Premier League hapa Afrika. We all know that. In fact, dunia nzima Premier League, ligi kuu ya Uingereza, inafuatiliwa sana, inatazamwa sana, mtazamaji wangu. Umeelewa? But leo hii kwa mfano tu Gor Mahia, tumetoka hapa, mimi ni shabiki wa Gor Mahia hapa kwetu. Kule Uingereza mimi ni shabiki wa Chelsea. Gor Mahia tumeenda kule Uingereza. Tunafanya nini? Tunafanya press. Haya, wacha. Gor Mahia kutoka Kenya, kuna Barcelona kutoka Spain, alafu kuna Bayern Munich kutoka Germany. Alafu gani? Kuna timu gani ambayo naweza nikasema? I think hizo zitakuwa zinatosha. Tumeenda Uingereza. Kocha wa Gor Mahia leo hii, tuseme kocha wa Bayern Munich wa Germany akianza kuzungumza, automatically Waingereza watamsikiliza, na hata vyombo vya habari vitakuwa na hamu ya kama kumsikiliza. Msikilize tu polepole, nitakuelezea kwa nini natumia mfano hii hapa. Kocha wa Barcelona, ambayo Barcelona inatokea Spain, kocha wa Barcelona akianza kuzungumza, watu watamsikiliza. Tena Waingereza watamsikiliza, na hata sehemu zingine wanatamani kujua hiyo Barcelona kuna ndaji. Kocha wa Gor Mahia akianza kuongea kule, wale hata hawatashughulika nayo, kwa sababu number one, Igor hawaijui.
ushawishi wake bado haujafika hizo levels za kuanza kufuatiliwa. Yani najaribu tu kukuonyesha levels, ni levels. Watu watakufuata kama upo sehemu fulani. Watu watakusikiliza kama hata kwa maisha ya kawaida bro. Kama una kitu, hakuna mtu anakusikiliza. Hata kwa maisha ya kawaida, hauna kitu hausikilizwi, uwe mwanaume, uwe mwalimu, uwe nani. Hauna, hakuna mtu ambaye atakusikiliza. Najaribu kusema nini? Si eti kwamba Gor Mahia ni mbaya hivyo, lakini bado haijafikia hiyo level ya kusikilizwa. Na ndio maana Waingereza watasikiliza kocha wa Bayern Munich ambayo ni timu ambayo inatokea wapi? Kule Germany. Watu watasikiliza Barcelona kwa sababu inatokea Spain. Ni ligi ambazo ziko wapi? Ziko hapa. So ni teams ambazo ziko wapi? Ziko hapa. So ndo narudi kwenye hapa. Watu walikuwa situation hii yetu ambayo tunaizungumzia. Watu wengi walikuwa wanasikiliza watu wengine, viongozi wengine kutoka nchi zingine. Umenipata eh? Kule tu Marekani kule. Watu wanasikiliza. Ruto naye alipokuja sasa, watu ikawa wanakataa kabisa kuisikiliza. Sasa umeelewa point yangu? Levels, ndugu yangu. Yani watu watakusikiliza kulingana na hizo levels. Na ni kitu kipi ambacho unawaletea? Watu wata, ndo kitu ambacho watu watafanya nini? Watasikiliza. So mwisho siku what happened ni kwamba watu hawakumsikiliza William Samoei. And I think mwisho wa video hii hapa nitajaribu kukuwekea. Nataka nikuwekee, nitaitafuta hiyo video. Nikuwekee na wewe usikilize tuone ni nini labda ilifanya hawa watu wasi. Umeona mtu amecomment vipi? Kumbe CNN huwa wanaripoti uongo. Umeona picha ambayo tayari washamwekea Ruto ni muongo. Sasa watasikilizaje uongo? Sisi ndo tunajua. Na sisi ndo tuna comment. You can imagine. Wa Kenya ndo wana comment kwamba ni muongo. Tasikilizaje uongo? Yaani huyo mtu alivyo comment, yani anajaribu kuwaambia wale watu huyo mtu ni muongo. So hawezi akasikilizwa. Anyway, before ni kuambia au ni kuonyeshe labda ni kitu kipi ambacho kingechangia hawa watu kuzima labda cameras na kuacha kuripoti vitu ambavyo walikuwa wanazungumza William Samoei Ruto, ni kuambia tu asante wewe familia au wewe ambaye ni mwanafamilia wa Double Updates. Jamani, kama ni mara yako ya kwanza unatutazama, jiunge na familia kwa kusubscribe. Hiyo itakupa nafasi ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Kwa wale ambao wanauliza wanaweza kanisupport vipi, there is no problem. Hapa chini kwenye sehemu ya comments mara nyingi tunaachia details. Nambari yangu ipo, jina ipo, but hapa kwenye screen pia nitazungumza na producer wangu hapa, ataweka kidogo nambari ili tuone tunafanyaje, sio? So njoo hapa. Kwa nini kamera zizimwe wakati Ruto ameanza kuzungumza au ameanza mazungumzo? Cha kwanza, Kenya kule nje bado, as much as tutasukuma, tutaona kabisa tumepelekwa huko, tumekuwa invited na mambo kama hayo, Kenya bado hatujafikia hizo levels. Na kufikia hizo levels, ndugu zangu, ni sisi wenyewe tujiamulie kwamba tunataka kukaa hapa katikati, chini au juu. Na hii juu ambayo tunataka kukaa ili ndo tuwe recognized kule nje, tutaifanya tu kama sisi wenyewe tutajiamulia kufanya vitu vyetu. Na maanisha leo hii wacha tuitwe kwa sababu ya vitu vyetu. Wasituite kwa sababu wanafanya biashara na sisi. You know, wana benefit. You know, ni another way ya ku... Yani wao wanataka kutuweka karibu na... Yani wanataka kutuweka karibu na wao tu. Ni hivyo, hakuna kitu kingine. Sio kwamba kuna kitu ambacho labda nchi yetu tunafanya kikubwa na nini. Okay, naweza nikasema baadhi ya nchi ambazo zinapatikana hapa Afrika Mashariki sisi kidogo tumepiga kama hatua fulani, sio ambayo imechangiwa na serikali au na viongozi, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo tuliviweka zama kabisa. Kwa unakuta kwamba kuna demokrasia upo, nafasi ya biashara ipo, maofisi za watu wa nje zipo na wanaishi bila kusumbuliwa na vitu kama hivyo. Japokuwa sasa viongozi ambao tunawaweka ndo mara nyingi wanataka kukoroga vitu ili vitu viharibike. Kwa mfano kama biashara inakuwa vigumu kwa sababu iliongezwa tax. Sasa si kwamba inchi ni mbaya, inchi tuko vizuri, inchi ni sawa, inchi tuko vizuri, lakini sasa viongozi ndo wanaiharibu. Kwa sababu sasa kiongozi si akiingia akiongeza tax, inamaanisha yule ambaye alikuja na nia kufanya biashara itakuwa ni vigumu. Atatafuta inchi nyingine afanye nini? Aende akafanya biashara. So Kenya kule bado hatujafika kwenye hizo ngazi ambazo tunaweza kusema leo hii rais wetu anaweza kasimama na akasikilizwa na wale watu
unaweza kuona sehemu ambapo tunawekwa, na hata sio kwa kupenda kwao vyombo vya habari, lakini hata wewe leo hii kuna nikikwambia eti wewe nitajia hata ligi moja ya India huko chini huko kuna watu wanachezaga, niambi unaweza kujua au wajui kwa nini hawajafikia hizo level. So there is no need ya kuwasikiliza, kwani watatuambia nini? Umeoniona? Lakini leo hii Ten Hag ambaye ni kocha wa Manchester United kutoka Uingereza akiwa na press conference anataka kuzungumza na vyombo vya habari, utasikiliza sababu Manchester ipo sehemu fulani. So levels, ndugu zangu, levels. Kenya bado hatujafikia hizo levels. Zaidi leo hii rais anaweza kusimama na unajua Biden leo akiita press, jamani njooni, watu lazima wako level hiyo. Sisi bado hatujafika level hiyo. So sio kwa ubaya eti kwamba sasa vyombo vya habari wanaangalia huyu nani, historia yake kidogo, wanajaribu kuangalia ameleta nini, na mwisho wa siku wanaona bado hajafika hizo levels. Number 2, Ruto nje bado sana. Ruto bado pale, yani tumetoka kwa inchi sasa tumekuja kwa Ruto. Na do you know, inchi kutokubalika, hakuna namna inchi itakubalika alafu sasa rais akubaliki. Yes, kama inchi haikubaliki, kama hatujafika hizo level, inamaanisha viongozi ndo wameilalisha, wao ndo wameirudisha chini, na ndio maana hatujafika wapi, hatujafika hapa. Sasa ni jukumu la viongozi kupambana ili tufike wapi, tufike huku juu. That's it. So hata Ruto mwenyewe international bado kabisa, acha watu watasema bwana sasa tunafanya hivi, tunaongea, tumeitwa. Levels bado hatujafika hizo levels za kuruhusiwa kwamba bwana sasa rais wenu ndio huyo hapo, wacha azungumze. Sasa hata akizungumza wale unadhani wao anyway. Number 3, unatakiwa kujua Kenya inapatikana wapi. Inapatikana Afrika. Kenya inapatikana Afrika, na kama Kenya inapatikana Afrika, nyie mnajua mahusiano ya wale na sisi huku Afrika na namna ambavyo huwa wanatuchukulia. Umenielewa? Kuna utofauti wa kule na Afrika. Sasa namaanisha nini? Afrika huwa wametudharau. Ndio ukweli ambao haupingiki. Huwa wanatudharau. Huwa wanatuona watu wa chini sana. That's it. Huwa wanatuona like hatuna kitu sisi. Sisi bado hatujafika hizo level. Wao ndo, yani wao ndo, sisi ndo tunawahitaji, sio wao. Sasa kama wao ndo tunawahitaji, watatusikilizaje? Siulize wewe. Mimi sikuhitaji. Sasa nitakusikiliza kwa nini? Wewe niambie nitaanzaje kukusikiliza? There is no need ya kuanza kukusikiliza. Ndio kweli ambayo watu wanatakiwa kuambiwa. Wewe si uko hapo. Sikuhitaji. Nitaanzaje kukusikiliza? Same way. Hii ni Afrika na huwa wanatudharau. Hiyo hatuwezi tuka, yani hiyo hatuwezi tukapinga. Na wataendelea kutudharau kama bado tunaendelea kucheza miziki yao na kufanya wanavyotaka. Wacha sometimes na sisi pia tuambie kitu ambacho kinatakiwa kufanyika. Sio sisi eti tupitishe finance bill ndio sasa wao watukopeshe pesa. Hapo sio kama unaelewa. Sisi kule watu wakikopeshwa, tunazungumzia Europe kule, interest inakuwa kidogo sana. Lakini sisi kwa sababu tuko huku chini na you know hatuna namna, itabidi watupe kwa interest kubwa afu tutalipi. Wani wanatudharau, kuna sehemu wametuweka. Hiyo ni fact ambayo hatuwezi tukakataa. Hiyo ni fact ambayo tunatakiwa kukubali kwamba hawa watu kuna sehemu wametuweka, wanatudharau, na maisha inabidi iendelee hivyo. Na wanatudharau kwa sababu ni wao tunawahitaji, na watu kama Ruto ndo sometimes wanakubali kuingia box ya hawa watu kama hawa. Ndio ukweli ambao watu wengi hawataki kuambiwa. Lakini pia niwaulize, watu wanatuongeleleaje hasa hapa Afrika? Historia yetu Afrika ikoje? Watu wanazungumziaje Kenya? Inchi tu ambazo zinapatikana hapa Afrika. Watu wanamzungumziaje William Samoei Ruto na watu wanazungumziaje Kenya? Angalia viongozi wa hapa Afrika. Kuna namna wanamuona William Samoei Ruto. Huyu ni mtu ambaye ashapewa jina la puppet. Umenipata? Ni puppet, ni mtu ambaye sasa kazi yake ni kusikiliza. Yaani kazi yake ni kufanya yani ni kama anakuwa controlled. Umeniona? So that's the reason why hawa watu watakaa chini waseme hata kwao huko Afrika wanasema wao si wako. Yani yeah, there is nothing serious, there is nothing important kutoka kwetu. As much as tunaweza tukakuwa na vitu, lakini sasa wao wako juu yetu.
That's the truth. Na wataendelea kuwa juu yetu kwa sababu wakituambia tufanye tunafanya hivyo hivyo. Hata kama inatuumiza, tunafanya hivyo hivyo. Marehemu Magufuli atakwambia, aliwatoa kule Tanzania kipindi kile. Wanataka kuteka advantage. Sasa mwisho siku inakuwa ni vigumu sana kwa upande wao. Lakini pia unajua wa Kenya jinsi ambavyo wanamzungumzia William Samoei Ruto na tua hii hapa. Yani kama sisi wenyewe hatutarajii kitu. You can imagine. Kama sisi wenyewe, and this is the truth. Wacha juzi sijui mmeenda sijui kwa Taylor, sijui nani yule. Sijui Taylor Perry ama sijui ni Perry nani yule. Kwa hiyo studio hiyo. Si watu walienda studio. Mwenye hata mwenye studio hakuwa. Ile project mimi hata sioni kama kuna kitu kitatoka ndani yake. Ni kama tu watu walienda kutembelea sijui wapi huko. But there is nothing. Ni kama mimi nitoke hapa wachezaji, mimi sasa nachezea Gor Mahia, tumeenda kutembelea Chelsea. Na hata wenye Chelsea hawapo. Si hiyo tumeenda tour? Sisi ndio hiyo tumeenda tu, tumeenda tour. Na ndo the truth ambayo ipo. Sasa namna ambavyo pia watu wanamuongelelea Ruto, you know, Wakenya wenyewe wanavyomzungumzia William Samoei Ruto, hakuna kitu, muongo, nini. Mwisho siku inaweza ikafanya, inaweza ikachangia pakubwa kabisa kwamba huu mtu ni kama hata watu hawamtaki. Huu mtu bado ana kitu chochote. Lakini pia nilishasema hii hapa kwamba tunajifunza kutoka kwao. Ni sisi tunahitaji zaidi kuliko wanavyo tuhitaji sisi. So I think nitakuwekea hiyo video. I don't know nini waliona, labda walipigiwa simu wakati hiyo sio muhimu. Ni sema tu ushii kwenda kwa rally. Nataka nikupe mfano. Ushii kwenda rally alafu watu wakaanza kuongea, do you know media hawachukuagi kila mtu? Wanaweza wakawa wote ni wabunge. Pia wandai ameongea, nani ameongea? Lakini sasa kuna mbunge akiongea hata sio lazima ucapture. Why? Ushii kujiuliza kwa nini? Huyo mtu hakuna kitu, yani watu hawamfuatilii, sio mtu ambaye watu wanataka. Sasa wewe utachezaje kitu kama hiko? And lastly, nataka nikuambie hapa, media huwa inachukua kitu ambacho watu wanataka kuona. That's it. Media huwa inachukua. Hawawezi kosa kuchukua kitu ambacho watu wanataka kuona. They know, wanajua ni nani watu wanataka kuona. Sasa kule Marekani, apart from sisi wa Kenya, ni kina nani tena wanajua Ruto? Tuongee ukweli. Asiata wanashangaa, huko ukienda hata ukiuliza hata msanii kutoka Kenya hawajui. Wanaweza wakajua, let me tell you, this is the truth. Wanaweza wakajua Kipchoge. Wanaweza wakamjua Kipchoge. Wanaweza wakamjua Kipchoge, lakini sasa anatokea wapi ndio wakashindwa kuelewa. Labda wafanye search kidogo. Sometimes tunaweza kulaumu media huko sisi za Kenya, yani apart from sisi wa Kenya. Kwani kule nani nani? Bado hatuje levels. Nani anatujua? Tunafanya vitu ambavyo vinatakiwa kutusaidia ili tujulikane ni kama hizi sports. They don't pay attention to sport. Hakuna kitu ambacho wao wanafanya sports hizi. Tu wachezaji wapo wenye talent, waimbaji wapo wazuri. Nini? Hakuna support. Hakuna support. Leo hii Tanzania wanatupita kwa sababu hata wasanii wao. Kwani msanii bora Afrika Mashariki ni nani? Diamond Platnumz. Leo hii Uingereza wanajua Nigeria kuliko sisi. Kwa sababu gani? Wana msanii ambaye anaitwa Davido. Burna Boy. Sijui wako wengi Davido, Burna Boy, Wizkid, si nani wale, Tiwa, si hawa watu huwezi ukawamaliza. Hawa kina Marema hawa wana wasanii wazuri. Na hawa wasanii ndio wanabeba taifa, yani taifa linakuwa. Taifa alibebu kwa kiongozi. Kiongozi ata retire kesho. Baada ya miaka mitano hayupo, hata kama alikuwa mzuri mwingine ataingia. Wasanii wapo na wanakaa, muziki nasikilizwa. Support talent. Na vitu vingi sana ambavyo vinatakiwa kupewa support. Vinatakiwa kupewa muda kutosha bana. Sisi unaona, tuamshe inchi na inajulikana. Umeelewa? Kuna vitu vingi sana ambavyo tunatakiwa kufanya ili inchi ijulikane. Si tu kwamba tu rais ameenda. Sasa nani anakujua? Nani anakujua? Nani anamjua sasa? Hakuna. Umeelewa? Sasa hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments. Unahisi ni kwa nini tulizimiwa stima jamani? Okay, sio stima. Tulizimiwa makamera. Anyway, ni kama mtu kukuweka kwa giza wakati unatakiwa kuona ndo watu. Unajua ile sasa
ile sasa ilikuwa ni opportunity ya watu kumuona, kumsikiliza. Sasa media zote zikaenda blackout. Sasa si kabisa wamekunyima raha kabisa, watu wewe ndio unajisikiliza. Anyway, ilikuwa ni noma sana. Ilikuwa ni noma sana. Labda kulikuwa na vitu vingine muhimu walikuwa wanataka kufanya au wafanye coverage. Ndio hivyo ikatokea ilivyotokea. But again CNN nao lazima wangefanya hivyo kwa sababu ya Larry. Yes. Alimejaribu kuambia kwamba mimi ambaye mnasemaga mimi ni mbaya. Kuna watu wengine ambao walizima, lakini mimi kwa sababu nilikuwa nimepewa nafasi ya kufanya hivyo, kuripoti na nini, nilisema acha tuendelee. You have to thank Larry, ama hiyo mambo yenu hiyo mgeiona tu hapo naishe hivyo, au mabloggers wachukue mavideo moja mbili tatu. Anyway, niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments. Kwa nini tulizimiwa cameras? Achia maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na mpeke kila wakati. Bye bye. I want to thank President Biden for extending an invitation to me to undertake this state visit, a sign of friendship and partnership and collaboration between two countries that share common values, values of freedom, democracy, rule of law, equality, and inclusivity. We are very proud, democratic nation. And today, as we celebrate our past, we are optimistic about our future. That by undertaking this state visit, we will have the opportunity to discuss and to have a conversation about building global partnership and leadership around the issues that pose challenges regionally, globally, and in countries like Kenya and many others. Challenges of climate change, challenges of insecurity, challenges around debt distress. And today we have an occasion to build synergies, to build partnership that will not only solve our current problems, but also to build a future that is much more promising, much more prosperous, a fairer, a freer, a healthier, and a much more prosperous future. I am confident. I am confident, Mr. President, that the partnership between the United States of America and Kenya will give us the solutions that the world so seriously needs. And we will be discussing a range of issues from peace and security in our region, recognizing the heavy lifting Kenya is doing in supporting peace and security efforts in the Horn of Africa, in the Great Lakes region. And I want to say, Mr. President, we value the support, the friendship, and the collaboration the United States has given Kenya and our region to make sure that we undertake our responsibilities in securing our region. Mr. President, we will also be having the opportunity to discuss the investment opportunities, trade, and hopefully we will be able to persuade the United States to renew the Africa Growth and Opportunities Act that gives Africa the opportunity for access to markets so that we can create more jobs, we can create more wealth, and we can spread prosperity across our continent. And hopefully also, we will conclude on our strategic partnership, on our strategic trade and investment partnership that will give us the opportunity in Kenya to work with companies in the United States and to build greater synergy around our continent on matters to do with trade, investment, especially as we put together the Africa Continental Free Trade Area and twin it with the United States, as we discussed at the Africa Leaders Summit last year,
giving us an opportunity to build greater partnership between the continent of Africa and the United States. Mr. President, I know that our menu of discussion is broad and wide, and I am confident that under your leadership, we will be able to build a freer, a healthier, and a much more prosperous Kenya, United States, and for people around the world. Thank you very much.